Nenda mchukue hii habari. Jana katika mkutano ambao ulikuwa unaendelea kule Eldoret, Mheshimiwa Rinturi amezungumzia mambo kuwa kuna madoadoa kule Eldoret ambayo yanatakiwa yaondolewe pale. Madoadoa ni jamii ya Mkisii, ni jamii ya Mkikuyu, ni jamii ya Mluya, ni jamii ya Mjaluo na jamii ya kabila zote ndogo ambao si wa Kalenjin na Nandi. Mimi nilikuwa mbunge wakati wa mwaka 2007-2008 wakati kulikuwa na vita Kenya hii. Ningependa kumsihi ndugu yetu William Ruto, usijaribu kuua watu ndio ukuje kuongea na wao ndio waongoze. Ningependa kumwambia ndugu yangu William Ruto, usijaribu kuharibu Kenya kama nchi kwa sababu unataka uongozi kwa kifua. Mkisii anajitafutia, Mkisii amejipanga Kenya mzima. Ukiguza Mkisii tutakutafuta, hata wewe mali utakuwa. Iwango kore la abuko senande motelie. Mheshimiwa William Ruto, watu wetu waliuawa Kericho, watu wetu waliuawa kule Eldoret, watu wetu waliuawa West Pokot. Hatujasahau, tutakusamea, lakini wakati huu ukigusa Mkisii hata mmoja utaweza kuja hapa Kisii. Alo, intunaba isiabaremu na mwangere jivokwa, lakini okunomo usino anoyomo. Naliararo le, naliararo le.